Chini kabisa. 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 Ch
Pita pande hii ndio nini ndiambia au situpasilie kamera tunasonga sasa hivi atapitia wapi sasa hivi kwani kipiga jamaa na yapiga bora ni kwa tu media mrudi nyuma keep some distance please media songa nyuma kidogo media tafadhali weka distance. Oh, come to me,
familia con uniform. Hiyo kijana hapo na uniform. Hiyo kuna uniform. Tena naangalia chini kama yule. Ah, that no kuna uniform. Wewe ndio mwingine bana. Ndio. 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 Bueno, valida, no hay mucho que hacer.